عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبدا الحمد لله رب العالمين. بس هبلو تنظمزا موية كتك مشجاع صلاح الدين بن عيوب. هو يلزلي وغتك مواكا 1138 نهو يني قبل آجر كم قردش كذلك وكوا قردش. صلاح الدين هو يلقى مشجاع قبسانا نالبيانا نما كريسيان كرسيد كذلك عرب ديزرت ونفهم ان اللي هو امام عادل امام عادل اسمه حقي اسم كان مولا katika crusade اللي فوق miaka mingi sana katika jela za Uislamu alipotolewa akasema naunda jeshi na kwenda kwanza kuvunja Kaaba na nikishavunja Kaaba na kwenda katika mji wa Madina naenda kufukua kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au biandalka aitoe maiti yake alafu aiburue kwangamia katika Arab Desert. Salahuddin aliposikia haya akasema, wallahi lazim mtu huyu mtamua kwa pangao. Na Salahuddin akaunda jeshi lake kana kapigana naye na akamua kweli. Salahuddin miji mingi alikamata hii katika katika Arab Desert, na kama tunavyojua yeye katika history aliweka ndio alikomboa Jerusalem. Nafahamu Jerusalem walipoingia Christian Crusade waliua takriban 70,000 Waislamu. Ilikuwa hakuna sehemu ya hata kutia mguu isipokuwa na kanyaga damu. Hiyo Khalifa ya Crusade. Na msikiti Masjid Aqsa ndani wakafuga nguruwe ndani ya msikiti. Ndani Masjid Aqsa ndani yake wakafanya vyo kukashi Uislamu na kukasha msikiti. Salahuddin aliposikia haya akasema, wallahi alazim sitokaa hivi nitaingia Jerusalem hata mimi niko kipofu. Fahamu, basi akaunda jeshi na akaenda kapigana na akaigomboa Jerusalem. Jerusalem ilikaliwa na Christian Crusade kwa muda wa miaka 88. Akaigomboa Salahuddin. Huyu ni mkombozi mkubwa na shujaa kubwa, nasemekana hakuna baada ya Khulafa Rashidin hakuna mtu aliyetokea shujaa mfano wake kama Salahuddin. Afahamu, baada ya kuigomboa Jerusalem, popo kaandika barua kwa Europa wote kwamba Jerusalem ichukuliwe tena Waislamu, twende ukaipigania. Wakaenda wakapigana, wakashindwa, wakapigana, wakaweka camps kwa muda mwaka na kitu, wakashindwa, wakasema madhali huko Salahuddin, hatuwezi kupigana naye. Afahamu, huyu ndio kwa Salahuddin. Na Salahuddin mwisho wa maisha yake alikuja kaumwa, na mwisho wa siku yake akawa anasomewa Qur'an na akatoa shahada kafa. Amekufa inasemekana akaacha dirham moja tu basi. Kasacrifice kila kitu mali yake kwa sababu ya Uislamu, na inasemekana hata ile samba ya kuzikwa ilichukuliwa kwa mkopo. Huyu ndio alikuwa Salahuddin, na akasema azikwe na upanga wake alikuwa kupigania daima. Na akazikwa na upanga wake, na watu wengi wakimpenda walikuwa Waislamu na walikuwa si Waislamu wakimpenda mtu kwa haki yake na maisha yake kuisha kuwapenda watu. Hawa ndio walikuwa mashujaa. History repeat once again. Sasa hivi vipi hivyo? Tunaona Jerusalem iko vipi? Shalom, Mwenyezi Mungu amlete tena Salahuddin mwingine. Na vile vile hawa watu maneno yao yalikuwa kidogo, lakini vitendo vyao vilikuwa vingi. Ndio maana wakaestablish Uislamu na wakaweza kusimamisha dola ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Amina, amina, amina. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.